Naitwa Sheryl Angachi, natoka Madhare. Nilianzia ball Madhare, mtaa inaitwa Drive-In, nikiwa class 2. Nilichukuliwa na kazini yangu akanipeleka kwao, nikaingia timu inaitwa Tobeneka, nikaanza kucheza ball kwa hiyo timu akini nature, nika grow up. Akona ni fully talented, at the same time ni hardworking. In terms of discipline, she's good. So as a coach, I feel kwa signing zangu zote, at the end of the day zote ni mzuri, but having Sheryl in my team, you na feel nili achieve. Sheryl Angachi kwa kukamu linzi was a blessing to us, because nakumbuka before hata sainiwe,